Muy rolling. Muy rolling. Ah, apa? Wala muda mudi mwingine. Unaona mimi hata nishaka kakana huku zaidi wewe unaathiriwa. Wewe fundi wangu. Unajua kujenga mawe ni kitu ya kutukaisha hapo. Wewe fundi wako wa plaster naona anachangamuka sana. Unajua mimi nafanyanga aje? Unaona mimi nikishatengeneza nini? Rojorojo. Na chakula tafa yake kipiga funga. Tumaliza hivyo tunatoka na rojorojo tena tutapiga nini nilo tukiwa tumemaliza. Mimi na shida sana venye nitafanya. Hiyo site hata nitahama. Juzi hata nimemwambia mimi nahisi njaa sana. Wacha kwanza nikimbie hapa niume ka kitu. Sasa hata unafaa uhame ndio hiyo kazi yataenda. Huko kwanza nikaume kanyama na hapa mbele mimi. Hata hiyo nyama. Niki. Kwani acha kunipima akili. Unadhani mimi naweza kula kama mfungwa? Kama IDP. Nini hii kangumu? Kitu ngumu kwa tumbo ni mawe. Mbona mimi unaongelea hivyo? Unaniambia nakula kama IDP. Unafanya kazi ngumu hata kukula unafaa ukule vizuri. Na wewe acha mchezo. Acha nienda niume nyama na hapa mbele. Jitengeneza mwili yako. Kwani unadhokoma ukipeleka wapi? Unadhokoma pesa. Unaniambia hivyo unishtue ama? Unadhokoma pesa ukipeleka wapi? Unaniambia hivyo unishtue ama? Ati nikushtue? Nifuate bwana nikijia kucha hivi nitaandika nyama hivi ukiona. Na ugali hivi. Unalipa wacha 550 na unaenda kukula nyama. Si pesa ni yangu. Si mimi huwa nadhokoma. Wewe si ujinyime. Usiende ukanunua na hapo nako si ujinyime. Ni nini sifanyi? Mbona lazima ikuwe ni wizi ameanza? Hai. Siwezi kuwa mimi nimekuwa tu mzuri kwa hiyo site. Majamaa wanaiba tu vitu. Alafu Saturday tukikatwa pesa pia mimi nakatoa. Kuna. Sanipigie homa. Hello. Hello. Hey. Oh man. Yes, Ramzo. Hey, mimi hata nashindwa. Mimi nimefika mahali sasa mimi nikaona nitaongea. Nini mbaya imefanyika? Bogo amefanya nini Bogo? Bogo akitoka site. Yeah. Ameuma kazimiti. Ati akauma? Ya, akauma kazimiti. Kuna kazimiti amekula. Amekula akapeleka akakula simiti. Mbona anakula simiti kwani hakuna chakula? Hapana sio hivyo ni nini wewe na wewe yani yeah. Ameiba simiti yeah. Akaenda kuuza hata imagine ati ameniambia ati ameenda kukula nyama akauza simiti yeah. Akauza simiti aje na simiti zangu zote naziona hapa. Ai, simiti zote ziko hapo, simiti kila kitu iko hata ndo nilikuwa na hesabu hapa na huyu jamaa wa security. Ai, na nini na wheelbarrow zote, ni wheelbarrow zote haziko, si ndio? Wheelbarrow ziko, wheelbarrow si tunakuwa na nne, hebu 1 2 3 4 wheelbarrow zote iko. Amso unasema nini? Ai, hapana, wewe angalia kuna kitu imeibiwa huko na boko. Hakuna kitu, kila kitu nimehesabu, chuma iko sawa, kokoto iko sawa, mchanga iko sawa, simiti iko sawa, wheelbarrow ziko sawa, mwiko iko sawa. Ametoka hapa akaniambia ati ameenda kunini kukula nyama. Ai, hiyo ni mambo ingine, hiyo sijui. Sasa fanya hivi. Hebu mfuate usikie hiyo maneno, alafu ukifika hapo mahali yako unipatie simu tuongee na yeye. Sawa sawa, na mfuata tu saa hii. Mfuate. Lakini wewe angalia vizuri, kuna kitu imeibiwa huko haiwezi kuwa. Aje, wewe hata wewe haujulizi aje. Kila kitu iko, nime confirm. Siwe sababu hiyo mfuko wa simiti ngapi? Siji 12. Na si ndio? Ama anaweza kuwa ametutoa kafara kwa shetani. Oh. Yeah. Mani kwa ulikuwa siria? Yeah? Oi, mie jana mimi. Siwezi kula kangumu mimi. Ai, oh, niambie tu umeiba nini. Ai. Mimi hakuna kitu nimeiba. Nizimiti. Eh? Nizimiti. Kuiba. Yeah. Niambie tu mimi sitaambia mtu. Niambie tu umeiba nini. Wewe unaona tu wizi. Wewe unaona wizi hapa? Kwani mtu hawezi pata pesa yake na akula vizuri? Kwani wewe una pesa? Mtu akikula pesa yake ni vibaya. Ni mrago. Mrago imefanya nini? Imepasuka? Ama ni dirisha? Ama ni nyundo, si ndio? Nyundo ya fundi, si ndio? Niambie sitaambia mtu. Yaani mtu wa mkono hawezi amini mtu mwingine wa mkono mwenzake anakula nyama. Huwezi amini. Hii ni nyama nukia. Hii ni nyama hii. Acha tufanye aje. Eh? Acha nipigie foreman, umwambie tu ni nini umeiba, si ndio? Si umpigie.
Kwani wewe unaogopa? Mimi hakuna kitu nimeiba. Mimi nakula zingine yangu. Mmezoea ati ni vudi tu unavaa manda na kula nyama. Mtu amekona hizi kula nyama. Niambie tu ni hii umeiba. Nikwambie. Eh. Niambie tu. Nakula jasho yangu. Eh? Nakula jasho yangu. Unajua nikupiga na piga simu uogopi? Hai, siupiga hata mkakuja na yeye hapa. Mkakuja hadi Nigeria na mwenye site. Oi. Hello. Foreman. Yes. Eh, nimempata na akona nyama ya ukweli hapa. Anakula nyama? Eh, akona nyama na naona hata anataka kuitisha ingine. Na anasema pesa ametoa wapi? Ameuza nini? Sasa ndo nilikuwa tumeongea na yeye. Juu ni kama anaogopa kuniambia ni nini ameiba. Aka ndio nataka akuambie wewe. Unajua anaweza kuwa anasikia shai. Hebu mpatie simu. Mwambie ni nini umeiba. Yes. Bobo. Adi unasemaje? Bobo, hiyo ni mambo gani nasikia? Kuna kitu umeiba. Umeiba nini? Ai, mimi hakuna kitu nimeiba mimi. Sinasikia unakula nyama. Mimi nakula nyama. Mimi nakula jasho yangu. Unakula jasho yako aje? Na kama mimi ndio nakulipa na sikuli nyama, sina pesa ya kukula nyama. Wewe unatoa vipi pesa ya kukula nyama? Kama wewe una pesa, sema una pesa. Mimi niko na pesa kwa sababu mimi nafanya side hustle. Side hustle gani hiyo? Mimi Mimi nafanya hotcrash.com. Hotcrash.com. Hiyo ni nini hiyo? Hiyo ni game. Yenye nacheza na 10 bob only. Hiyo unafanya una create tu account, una deposit, unaanza kucheza na 10 bob only. Na unacheza na simu? Unacheza tu na simu, si ukiguza hiyo 10 kana panda, una cash out, una withdraw. Unacheza tena, una cash out, una withdraw. Hivyo tu, rahisi. Wewe hata venye naonanga ukienda kukurakura tu vitu ni nini hiyo? Hiyo ndio unatoa pesa hapo? Mimi nakunywaga kenye nataka, nakula kenye nataka. Achana huyu mwenye anakula tugumu. Huyu haezi saidika huyu. Ayeye. Na sasa mtu akitaka kuingia, kama nikitaka kuingia saa hii. Nafanya aje? Si uko na hiyo simu yako mzuri. Ndio. Hiyo simu yako si ati ya kurekodi mambo ya masimiti hadi mawili baro. Hiyo unafinya tu link yenye iko kwa hii comment. Ukijoin unapewa bonus saa hii saa hii. Achana na kuambiwa ati hizi. Nafinya link ya kwanza yenye iko kwa hii comment ya kwanza yenye iko kwa hii nini? Si ndio hiyo link hapo, si ufinye. Unangoja nini? Kufinya si ni bure, hata hutachoka, si ufinye. Sawa, sawa. Na uonyeshe huyo mwingine, acha kusema ati umeiba. Na muharakishe mrudi kazi. Huyu siwezi muonyesha, hazi saidika huyu. Muharakishe mrudi kazi, hii sababu nataka ilale kama imeisha. Sawa. Unanunuliwa na nani? Si uimbe simiti ama ucheze hot cash on go. Nini hapa sinionyeshe basi. Unaoja nini? Oja simiti. Bongo.